Obina na anafanya kazi safi, kila mtu anaiona kazi yake. Kwa hiyo haina haja ya kumwekea wivu. Kabisa. Yeye kabisa. Popote alipo akipata huu ujumbe, aachane kabisa na demo wa Facebook, aachane kabisa na Obina. Hao ni watu ambao wako ligi nyingine. Kwa sababu mtu anajitafutia pale, yeye anasema sijui Obina yuko na channels ngapi. Yeye alikatazwa na nani kufungua channel hata 20? Yeye anasema yeye hawezi fungua mingi yeye. Kwa nini? Si ni kwa sababu ya uoga wake? Unavyomjua Obina, hawezi kuanza kufuatilia mtu. Huyu jamaa ndo mchokozi. Aachane na Obina tu. Obina afanye mambo yake. Yeye hizo tabia anazotaka kuzileta ni za watu wa namna. Sitasema ni wote, lakini kwake yeye. Acha tumwache kando kidogo. Kwa hiyo kuanza kumchimba chimba nani Obina, mbaya sana. Wewe inaniudhi mimi personally. Inaniudhi sana. Achane na Obina kabisa. Fagilia TV wanafagia news zote. Wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV. Yo people, watu wangu wa nguvu. Mambo vipi? Mambo vipi? Mimi naitwa MC Joshua Boy all the way from UK na tuko hapa ndani ya Fagilia TV. Na unajuaje Fagilia TV? Tunafagia kila kitu na pia tuko na Sibizi TV. Kabisa kabisa bro, mambo vipi? Niko fresh bro, sijui na wewe. Aha, uko namna gani ndugu? Mimi niko fit, watu wa videvu. Unajua si wote hapa. Hapa tunaomaliza, tunaokunywa. Akili ni nywele, ndio maana kila sehemu muhimu imezungukwa na manywele, ama namna gani? Baze. Kabisa. Unajua madem siku hizi wanataka. Wewe ukikuja hapa na emoji, unatolewa kwa show. Kabisa bro. Eh. Na ya, so unaweza ambia kwa majina unaitwaje? Kwa majina naitwa Ras Coconati, R A S. Ngoja. Ras Coco. Ras Coconut, si Rose Coco, tuende makini. Ras Coconut. Kabisa ndugu. Ras Coconut. Wewe ni msanii? Mimi ni msanii, nafanya music. Na nafurahi kukutana na nyinyi kuniita kwenye hii show yenu ya leo. Wafanya music ipi yani? Unajua tuko na gospel, wewe huwezi kuwa gospel. Tuko na reggae, tuko na afrobeat. Yaani ngoma pale ziko mob category. Ngoma ziko nyingi. So nafanya aina ya secular kwa sasa. Si tuko duniani bado. Napenda endeni ya watu wananipenda. Si bado tuko duniani. Nafanya nyimbo za hapa kwanza. Hiyo ni secular. So nikifika mbinguni nitaimba gospel, lakini sasa hii hapa zipi uvumilie. So kuna kama reggae, kuna raga, kuna dancehall. Bado kuna zuku. Wengine wanaita bongo but naziita zuku. Unaweza tuchapia moja tu, guza guza. Pimpi napita popote. Bado nakuona pombe nikifuata popote. Bado nakutaja. So hizo kazi nyingine zinapatikana tu hapo. Zinapatikana wapi? Unajua mtu amesikia ile ngoma ikamuguza, zinapatikana wapi? Unaweza ukazipata pale YouTube. Jina Ras Coconut, R A S space Coconutty. Kabisa. Kabisa. Kenya by the way, wapenda msanii yupi yani? Number 1 Ras Coconut, number 2 Ras Coconut, number 3 Ras Coconut. Ai bro, hakuna msanii unaweza sema kama Bahati ama Willy Poze. Nitaanzisha vita. Lakini number 1 mimi, number 2 mimi, number 3 mimi. Ama Obina. Wewe mambo ya Obina achana nayo kwanza. Obina ni msanii. Obina mambo yake ni special by the way. Kama kuna mtu ambaye mimi ninaweza nikamsimama mahali nikamtetea ni Obina. Mbona kwani Obina alifanya nini yani? Obina mambo yake ni tofauti. Wewe unaona kumiliki mrembo kama demo wa Facebook ni rahisi wewe? Si watu wanasema demo wa Facebook si mrembo yani. Bwana. Demo wa Facebook ni kifaa. Na ukiwa na kifaa kama kile kwako, unafaa kupewa heshima. Wengi hawawezi kukimiliki. Ni wangapi wameshindwa, wanatamani wamiliki, hawawezi kukumiliki. Hawawezi. Unaonekana msanii umekufia demo wa Facebook wewe. Demo wa Facebook yuko vizuri. Nampa kongole pia. Kabisa kabisa. So wewe unaona ile mapenzi yao tu iko sawa, demo wa Facebook na Obina. Yaani wanaendana vizuri yani. Sina wasiwasi nao, sina shaka nao. Naona wako vizuri. Kabisa. Niko na msepa aliweza kusema yeye mambo ya Obina. Yaani yeye anachukia Obina kabisa yani. Huyu jamaa ni mkamba huyu eh. Kunaitwa kwao sijui kunaitwa Matuluni ama namna gani. Ni mkamba wewe. Acha tuache namna hiyo kwa sababu yeye hizo tabia anazotaka kuzileta ni za watu wa namna. Sitasema ni wote, lakini kwake yeye. Acha tumwache kando kidogo. Kwa hiyo kuanza kumchimba chimba nani Obina, mbaya sana. Wewe inaniudhi mimi personally. Inaniudhi sana. Achane na Obina kabisa. Ungependa kumwambiaje yani kwanza? Mahali popote alipo akipata huu ujumbe, aachane kabisa na demo wa Facebook, aachane kabisa na Obina.
Hao ni watu ambao wako ligi nyingine. Kwa sababu mtu anajitafutia pale, yeye anasema sijui Obina yuko na channels ngapi. Yeye alikatazwa na nani kufungua channel hata 20? Yeye anasema yeye hawezi fungua mingi yeye. Kwa nini? Si kwa sababu ya uoga wake? Anajua labda akifungua watu hawataangalia, ni uoga wake tu. So shida ni uoga na wivu. Ukisikia ukitembea mahali hata ukiona kafisi ama kaumbwa kanabweka bweka, ni kwa sababu ya uoga. Yule mkali anaenda anauma tu mara moja hivi na relax. Kaviti. Kwa lugha ya kwao kaviti. Kanini? Hey. Kabisa. Kabisa. So in short, wewe unapenda Obina, wewe unapenda kazi ya Obina. Obina na anafanya kazi safi, kila mtu anaiona kazi yake. Kwa hiyo haina haja ya kumwekea wivu. Kabisa. Hey, kabisa. Kabisa. Kuna watu wanasema siku hizi wako na kiburi. Wewe unaweza semaje? Kawaida ilivyo, kuna mtu anaweza kuwa na wivu kwa sababu anaona umefanikiwa na yeye hajafika kwenye zile level, ndo akaanza kuita una kiburi ama ni uchoyo nini. Wewe piga kazi zako Obina bwana, piga kazi zako kama kawaida. Kabisa. Usiangalie vijana wenye haters. Hao ni haters hao wa kubweka bweka tu, achana nao, wewe piga kazi zako tu vizuri. Kabisa. Kwa maana yake huyu jamaa tukiangalia anaitwa Sibizi, amesema anakula zile matrets pale hivyo. Anaweza kuwa labda ana fake, ana clout, wewe unaonaje? Anaweza kuwa anafanya vitu namna hiyo. Sababu ninavyomjua Obina, hawezi kuanza kufuatilia mtu. Huyu jamaa ndo mchokozi. Aachane na Obina tu. Obina afanye mambo yake. Kabisa. Shoti anamchokoza tu. Anamchokoza Obina. Obina amekaa pale kwenye meza yake anaendelea na msosi yake fresh. Jamaa aachane na Obina tu. Juu tuliweza kuwa naye akasema kwamba demo wa Facebook na Obina, hii mapenzi yao ni fake, ni ya uongo tu. Kama kupendana kwa Obina na demo wa Facebook ni feki, yeye anashindwa na nini kumchukua demo wa Facebook? Yeye ana demo. Sio, unaona eh? Kwa hiyo hana demo, ndo maana yuko na wivu namna hiyo. Atafute apate na yeye, amlete tumuone, kama vile ambavyo Obina ametuletea demo wa Facebook tumemuona ndo huyu, na kweli wanaendana fresh. Kabisa. So wako tu sawa wao, hakuna feki yani. Mimi naona hakuna kitu chochote feki. Hakuna mmoja anatumia mwingine. Hakuna mtu anayetumia mwenzake. Wanaendana vizuri, wako vizuri 100% tu yani. Kabisa kabisa. Kabisa bro, jue ni msanii mnoma sana. Ndio. Na tumeweza kuona pale kwa mtandao, by the way, ngoma zako ziko tu sawa. By the way, tunafaa kumsupport yani pale hivyo kwa YouTube yani. Tuko na Jalas pale. Jalas ni mwesh, by the way, mheshimiwa pale. Na kuna kijana anaitwa Jalas Junior pale. Kijana mdogo sana pale hivyo. Ya so tuliweza kuona pale aliweza kusema mambo mob sana kuhusu Jalas. Wewe unaweza tuambiaje? Jalas Junior, mahali ulipo achana na mambo ya Jalas mwenyewe. Kwa nini utafute jina kujiita Jalas Junior kwanza? Juu anafanana. Kwa sababu wewe ni muoga, huo ni uoga. Siaje na jina lake, sababu Jalas amejenga jina lake. Tumeifuatilia history yake, tunaijua vile ilivyo. Kwa nini huyu jamaa anaanza kujifananisha na Jalas? Ama ni kuclout na clout? Labda utuambie. Anaweza kuwa na clout, achane na mheshimiwa kabisa. Achane na mheshimiwa. Funga naye kwa hii kamera hii. Jalas Junior, mahali ulipo, ningekuwa na uwezo wa kukutafuta ningekushika hivi nikungoe masikio. Achana na mheshimiwa, achape kazi zake. Na naamini ujumbe atausikia tu. Noma noma, ushasikia Jalas Junior. Pale hivyo utafinywa. Aje, niko tayari. Hata kuna mheshimiwa mwingine alisema hata yeye yuko na mbili kama hizi zangu. Jalas Junior, ukija na kung'oa meno kwanza, masikio kando. Achana na mheshimiwa, apige kazi zake hivyo. Jalas mwenyewe tumuite Jalas Senior. Jalas the original ni kipenzi cha watu, anapendwa na watu, amesaidia watu, ameokoa watu. Huyu Jalas mwingine anatuambia amefanya nini kwa niaba ya watu? Ndivyo wenyewe wanafanana yani. Sasa kufanana, unajua yeye anasemaje? Jalas alimwambia atamsaidia, lakini akumsaidia yani. Yaani huyu jamaa hajasaidika in short. Kwani kufanana kwa sura tu ndio usaidiwe kwa sababu umefanana na mtu na sura? Mbaya sana. Hata mimi kuna mtu ambaye nafanana naye mahali na anakula vizuri, lakini sasa anakula jasho lake. Kwa nini niende nianze kujipendekeza kwake pale? Nitakuwa najidhalilisha. Mimi ni mwanaume kama yeye, acha nipambane. Kwa hiyo Jalas Junior, heshima sana, mheshimu Jalasi mwenyewe. Kabisa. Kabisa kabisa, ashasikia pale.
Hii video lazima imfikie by the. Mumpelekee video imfikie. Aachane na mheshimiwa afanye kazi. Sababu saa hii mheshimiwa yuko na kazi ngumu sana. Tukiangalia upande wa siasa, kuna barabara zinahitaji kujengwa pale, kuna mashule, usafi uimarishwe mitaani. Sasa asimsumbue yani. Anataka kusaidiwa yeye kama binafsi, wakati kuna watu wengi wanaotaka kusaidiwa kwenye eneo. Mbaya sana. Ya kabisa. Unaweza mwambiaje yule mwesh, yule Jalas mwenyewe sasa? Mheshimiwa, pongezi kwa kazi kubwa unaoifanya. Tuko nyuma yako wengi sana. Tunakusupport yani. 2027 ikija tuko hapa na wewe. Asubuhi tu tunakupitisha kazi. Tunakupa kazi. Kabisa kabisa msanii. So by the way, nataka tu support msanii pale kwa YouTube. By the way, buambie YouTube channel pale. YouTube channel yangu ni Ras Coconut. Spellings ni rahisi. By the way, buambie spelling. Hebu tuandike tu pole pole. Mtu ameketi pale nyumbani, wacha wacha aanze kuandika pale kwa TV. Najua siku hizi TV ni Android, sio? Kabisa, ni Android. Anaweza andika pale iweke kwa TV ama kwa simu ya Tecno, Infinix, iPhone zote. Redmi zote, simu zote zinapatikana. So ukifika spelling pale, ukianza kusearch, anza na R. R ya Ras, R-A-S. Alafu naweka space. C-O-C-O-N-U double T-Y. Na kazi inakuwa iko fresh sana. Inakuwa fresh kabisa. Yeah, so to make sure tumemsupport pale, tumesubscribe channel yake. Ndiyo tupatana na hizo ngoma, watu wangu. Ladies and gentlemen, till next time.